ya maji, nani nani alitembea juu ya maji, nani nani alitembea juu ya maji, Yesu mwana wa Mungu. Wote wanalia, wote wanasema, chuia, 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 e sina, ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu huziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake zizonanga, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yako na ahadi, nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Malawi wapo, Malawi yupo, Malawi yupo. Asante sana. Bwana asifiwe. Amen. Habari za asubuhi kanisa. Asante sana. Mimi ninafurahi kwenda hapa. Amen. Jina langu ni Abby. Nina toka Kentucky. Nina soma Kiswahili kwa sababu mimi na familia yangu tulienda Kenya wakati kulipika toto. Na Kenya ni kizuri sana. Bwana asifiwe. Amen. Habari za asubuhi. Jina langu ni Benita Ruhisho. Mimi ninatoka Rwanda, Kigali. Niko mwaka wa mwisho katika shule ya Swahili. Mimi ninasoma Kiswahili kwa sababu nakipenda sana. Uliega? Toka America lakini niliishi Kijabi Kenya kwa miaka mitaba na ninapenda Kenya kabisa. Hujambo, jina langu ni Graf. Mimi nina toka North Carolina. Mimi ninasoma Kiswahili kwa sababu mimi ninataka nitasoma katika Africa. Bwana asifiwe. Amen. Yaya Gosho. Amen. Mimi ni Eunice.
naishi Maryland, lakini nilizaliwa Kenya. Ninasoma Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni lugha bora na kitukuzwe, lugha ya taifa, lugha ya kina mama, kina baba, na nimefurahia kuwa hapa. Bwana asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Mganulwa Masima, ninatokea Tanzania, Dodoma. Niko Siwani kwa masomo, nachukua theolojia. Nimefurahi kuwepo hapa. Habari za asubuhi. Mimi naitwa MC, ninatoka Washington DC. Niliishi Tanzania kwa mwezi 4. Nilijifunza Kiswahili.